Leo nataka nikujuze kuhusiana na jina la Salim Ahmed Salim. Huyu ni nani? Basi nipe sikio lako nikufahamishe kuhusiana na jina hili. Katika historia ya kuipenda nchi yetu na historia yake, jina la Salim Ahmed Salim halikwepeki. Daktari huyu na Mtanzania pekee aliyewahi kuhudumu nafasi nyingi duniani na mwenye tuzo nyingi kuwahi kutokea katika nchi ya Tanzania. Lakini huzuni, wengi wetu hatumfahamu. Basi leo nitakwenda kukujuza ni nani huyu Salim Ahmed Salim na alifanya nini kwa nchi ya Tanzania. Jina lake halisi ni Salim Ahmed Salim, ambaye ameweka historia kubwa katika nafasi za kiuongozi alizowahi kuhudumu katika chini na nje ya nchi. Kutoka kuwa balozi mwenye umri mdogo aliyewahi kutokea Tanzania hadi kuwa katibu mkuu wa Umoja wa Afrika, huyu ndiye Dr. Salim. Dr. Salim Ahmed Salim alizaliwa Januari 23 mwaka 1943 katika ardhi ya kisultani ya Kizanzibari, ikiwa inatambulika na hiyo wakati huo. Baba yake ni sultani wa Kioman aliyekuwa akiitwa Sheikh Ahmed Niami, na mama yake alikuwa binti wa Kizanzibari aliyekuwa chotara kimuonekano, yani alikuwa amechanganya wazazi wake. Hivyo Dr. Salim ni chotara wa machotara. Dr. Salim alianza safari yake ya masomo huko nyumbani kwao Zanzibari, na alifanikiwa kupata masomo yake ya awali katika skuli ya Lumumba na kufanikiwa kwenda kusoma masomo ya juu huko India katika college ya Mtakatifu Stefan. Dr. Salim alifanikiwa kuendelea na masomo na alifanikiwa kupata shahada yake ya pili, ushirikiano wa kimataifa, international relations, katika shule ya ushirikiano wa kitaifa, chuo kikuu cha Columbia nchini Marekani. Dr. Salim alikuwa ni miongoni mwa wakombozi wa wanafunzi wanaotokea Zanzibari kwa wakati huo, na alifanikiwa kuwa makamu wa rais wa kwanza wa Umoja wa Wanafunzi wa Kizanzibari katika chama chao. Hapo ndipo nyota njema iliyoanza kuonekana kwa Dr. Salim. Akiwa na miaka 22 pekee, rais wa Tanzania kwa wakati huo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alimteua kuwa balozi wa Tanzania nchini Misri. Rekodi hii haijawahi kuvunjwa mpaka hii leo. Kwa kiongozi mkubwa wa nchi kuteuliwa akiwa na umri mdogo kama huu, vijana wa sasa wa miaka 22 wanawaza kubeti na kushinda kidimbwi kulabata. Tatizo kweli kweli. Wakati huo anateuliwa kuwa balozi wa Tanzania nchini Misri, alikuwa anatoka kuwa msaidizi wa mwakilishi wa Zanzibari huko Cuba. Na kipindi hicho ukisikia watu wa Cuba ndio waliokuwa wakina Dr. Salim sasa. Dr. Salim ni miongoni mwa Watanzania waliopanda vyeo haraka haraka, na kwa kweli safari yake haikuwa rahisi kama wengi wanavyofikiri. Akiwa na umri wa miaka 27 aliteuliwa kuwa mwakilishi wa Tanzania katika Umoja wa Kitaifa, United Nations, ambapo alihudumu mpaka mwaka 1980 akiwa na miaka 37. Alipofikisha miaka 38 aliteuliwa tena kuwa waziri wa mambo ya nje na Nyerere mpaka mwaka 1984, ambapo aliteuliwa kuwa waziri mkuu wa nne wa Tanzania. Lakini alihudumu kwa kipindi kifupi sana cha mwaka mmoja na miezi 8 pekee, ambapo utawala wa Nyerere ulikuwa umefika kikomo. Mwaka 1985, kwa wakati huo rais ni mzee Ali Hassan Mwinyi, alimteua Dr. Salim kuwa waziri wa ulinzi. Lakini kuna siri ambayo mzee Mwinyi alielezea kwenye kitabu cha maisha yake kwamba Dr. Salim alikuwa ni kipenzi cha hayati baba wa taifa, Mwalimu Julius
Nyerere, na alikuwa akipenda sana Dr. Salim awe raisi na sio yeye Mzee Mwinyi, lakini alipangalo Mungu binadamu hawezi kulichomoa. Mnamo mwaka 1989 mpaka mwaka 2001, Dr. Salim alihudumu kama katibu mkuu kiongozi wa Umoja wa Afrika. Afrika inamtambua kama shujaa kwa mchango wake mkubwa katika jumuiya hiyo, kutokana na Dr. Salim kuwa kipenzi cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na Nyerere kutaka yeye awe rais hakukumfanya Mzee Mwinyi kumchukia Dr. Salim. Pengine Dr. Salim angepeperusha bendera ya CCM kwa wakati huo. Ukiangalia wasifu wa Dr. Salim ni mkubwa, unatosha na kutosha tena kushawishi yeyote kwamba alifaa kuwa rais, lakini demokrasia iliamua vinginevyo. Katika historia ya maisha ya Dr. Salim amekuwa kiongozi katika nafasi 38 tofauti, na hadi sasa hivi ni rais wa taasisi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambapo alianza kuwa rais mnamo mwaka 2001. Dr. Salim ameshinda tuzo 15 na ametunukiwa udaktari wa heshima mara 8 kutoka Ethiopia, South Africa, Italia, Sudan, Mauritius, Philippines, Nigeria, lakini nchi yake ya Tanzania haijawahi kumtunuku udaktari wa heshima. Huzuni kweli. Ukiachana na hayo, Dr. Salim ni mshindi wa tuzo ya Toto wa Afrika, ambapo tuzo hiyo ilitolewa na Umoja wa Afrika kutambua mchango wake katika bara la Afrika. Hata hivyo, mwaka 2006 alipokea tuzo ya heshima ya Martin Luther King itwayo Drums Majority for Justice. Historia yake inavutia mahaba kwa taifa la Tanzania, yananifanya niwe shabiki wa watu wa namna hii walilotumikia bendera ya Tanzania yenye rangi 4 kwa kiviwango vya juu namna hiyo. Kwa sasa Dr. Salim ana miaka 81 na alibahatika kuwa na watoto watatu, Mariam, Ali na Ahmed. Mke wake Amne alishafariki mnamo Oktoba 20 mwaka 2020. Tumuombee sana shujaa huyu wa Tanzania kwa maradhi yanomuandama hivi sasa. Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi katika kila hitaji la moyo wake. Huyu ni Dr. Salim Ahmed Salim, mwamba kabisa. Usikose kusubscribe katika channel yetu ya YouTube kwa ajili ya taarifa nyingi zaidi. Subscribe na weka bell button ili uweze kuwa karibu nasi. Amazi TV is everybody's choice.